Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda Daktari Suleiman Jafo, mpenzi na mlezi wa Qur'ani, Mheshimiwa shekhe wangu, ndugu yangu, shekhe wa mkoa wa Pwani, Sheikh Saidi Mtupa, Mheshimiwa ndugu yangu, mimi wanasema kijana wangu kama inapendeza, Sheikh Nuruddin Kishki, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya, mashekhe wote wa kata, niwaamkie ndugu yangu Sheikh Saleh, waheshimiwa majaji wakiongozwa na Daktari Ali Asa, watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi neema ambazo tulizokuwa nazo. Hii ni neema na tunataraji inshallah Mwenyezi Mungu aitie baraka, aitie nuru katika sura ambayo itakayokuwa iko nzuri zaidi na zaidi. Matukio kama haya ni matukio muhimu sana katika jamii. Leo kuiona jamii ya Kitanzania imepokea matukio haya katika kiwango cha juu kabisa. Allahu a'lam, sijui, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua, lakini sisi tunazunguka tunakutana na wenzetu wa mataifa tofauti. Sidhani, Allahu a'lam, sidhani kama kuna taifa hapa duniani lililokuwa na umuhimu na masuala ya mashindano ya Qur'ani kama taifa letu. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashindano yamekuwa mengi mno, kuanzia madogo ya mitaa, kuja ya kata, kuja ya madrasa, unakuja kiwilaya, mikoa. Shekhi wangu hapa ana mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam mzima ule, na Ashabul Kahfi, na mikoa mingine vile vile kuna mashindano kama hayo. Lakini tunakuja ya kitaifa, tunakuja ya kimataifa, tunakuja ya dunia, lakini sasa hivi tuna mashindano ya mabara yote. Wallahi haya ni mambo mazuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika majambo haya. Kuna haja ya kukumbuka historia, kwa sababu katika historia kuna vitu vya kujifunza. Wallahi wakati ya mambo haya yanaanza sisi tuliadiriki 1984. 1984 ndio mashindano ya mwanzo ya tahfidhi yanafanyika, kwa kumbukumbu zangu, ndani ya nchi hii, pale katika msikiti wa Ridha, msikiti wa Ridha, chini ya shekhe wetu Ishaq Abdul Khair, Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahali pema. Na mimi siku hiyo nilikuwa ni mmoja kati ya washiriki katika mashindano hayo. Na huo mwaka 1984 mimi nilishiriki nikiwa nashiriki na juzu hiyo moja tu. Alhamdulillah. 94 mpaka leo ni miaka mingi. 84 mpaka leo ni miaka mingi sana. Lakini haya maendeleo yaliyojitokeza hapa katikati ni makubwa sana. Hii ikionyesha nini? Inaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anakutupa taufiki katika masuala haya. Na hii taufiki tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tusimame katika istiqama iliyokuwa iko sawa sawa, ili Mwenyezi Mungu apate kutuzidishia zaidi na zaidi. Hivi ninapozungumza hapa, tuna mashindano kadhaa yanafanyika muda huu. Kata ya Buguruni pale wana mashindano ya kata yanafanyika katika shule pale ya Buguruni, yanayosimamiwa na diwani wa kata ya Buguruni. Tuko hapa Kisarawe, tuna mashindano ya wilaya. Vikindu kule tulikokuwa sisi, tumekuja kwako Sheikh, tumeacha nyumbani kwetu kwa mapenzi tuliokuwa nayo. Leo wana mashindano ya kata ya wilaya ya kata ya Vikindu Mkuranga pale. Kuna kata ya Tambani Mlamleni kule, leo wana mashindano nayo ya kata vile vile. Lakini kuna taarifa Ikwiriri, kuna mashindano muda huu tunaozungumza, mashindano kule yanaendelea. Tanga, tena sio Tanga mjini, wilaya ya Mkinga, katika kijiji cha Duga kule Mafuroni sijui,
wamenipigia simu wakaniambia, shekhe, tutakuomba utupe ujumbe usikie Waislamu wa Duga wako katika mashindano Tanga pale. Singida wanafanya mashindano Singida mjini, yanaongozwa na shekhe wa wilaya ya Singida, Shekhe Isa Simba. Leo hii vile vile Morogoro wanafanya mashindano leo hii. Pale Kilwa kwa ndugu yangu Sheikh Simo, hivi ninavyozungumza wako katika shughuli za mashindano. Lakini Mtwara vile vile kuna mashindano. Hii ni neema. Neema sio neema Waislamu. Hii ni neema. Tunataraji haya yote yatatuletea kheri na mafanikio katika jambo letu hili ambalo tunalokwenda nalo. Mimi nilikuwa na moja tu ndugu zangu. Haya mashindano yametoka mbali sana. Walianzisha wazee wetu waliotangulia. Nimekutajieni Sheikh Ishaq Abdul Khair, yeye ndio mwanzilishi wa mashindano ya Qur'ani ya tahfidh. Na sisi tumeshiriki tukiwa kama wanafunzi wake katika wakati huo. Lakini msimsahau Sheikh Yahya Hussein, na yeye alikuwa mwanzilishi katika mashindano ya tajwidi. Wote wako mbele za haki, Mwenyezi Mungu awalaze pema. Walivyoondoka wao ndio tukaja sisi sasa. Mashindano ya mwanzo tunayafanya sisi 92 mpaka hapa tulipokuwa tumefika. Lakini kuna haya mambo tunatakiwa ndugu zangu ambao tunawaandaa mashindano tuhusiane sana. Hivi kwa nini tunafanya mashindano? Lengo letu ni nini kufanya mashindano? Jawabu la swala hili ndio litatupa sisi hamasa ya kuona namna gani tunakwenda katika mashindano. Hakuna lengo jingine. Lengo kubwa ni kuwafanya watoto wetu, jamii yetu ihamasike kukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu, waishi kama inavyotaka Qur'ani tukufu. Hili ndio lengo kuu. Tunaitumia Qur'ani ikihifadhiwa kwa watoto wetu waweze kuitafsiri katika maisha yao. Lakini sio watoto tu, na watu wazima, wazazi wa watoto hawa, na wao waishi katika maisha ya Qur'ani kama watakavyoishi watoto wao, kwa sababu ndio wazazi wenyewe. Hili ndio lengo letu kuu. Na kila tukenda mashariki na magharibi tupigane na hilo. Leo alhamdulillah Qur'ani tunasikia kata zilizotajwa hapa za Kisarawe, mmezisikia. Sisi wazawa wa Dar es Salaam tunaijua maeneo haya yalikuwa vipi. Maalim Fi tunaijua hii ilikuwaje huko nyuma. Mwenyezi Mungu akuzidishieni. Yawe mapinduzi ya kweli. Mwenyezi Mungu ampe nguvu ndugu yangu Daktari Suleiman Jafu. Alisimamia ili swala lichukue sura ambayo ilikuwa iko nzuri zaidi. Qur'an, nilikuwa naongea na ndugu yangu pale Sheikh Kishki. Unaisikia Qur'ani ya Kisarawe hii? Qur'ani ya Kizaramu unaisikia hii? Haya ni maendeleo na haya ni mafanikio. Tunachotakiwa kuyapokea kwa shukurani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, na shukurani iliyokuwa nzuri kuifanyia kazi. Tuifanyie kazi ili swala. Nilikuwa na teta hapa na amiri wangu muda nilipofika tu. Nilivyoona yale mazingira namna gani jinsi ilivyo, nikamwambia amiri, tuna kazi tunatakiwa tuifanye Kisarawe. Nilimuuliza Maalim Fi, hivi ili jambo Kisarawe linakubalika? Akanijibu alivyonijibu, najua mimi alivyonijibu. Lakini ninachotaka kusema ndugu zanguni, haya mambo mazuri tunatakiwa tuyafanyie kazi. Isiwe lengo ni haya mashindano tunamalizia hapa. Lengo tunawataka watoto waishi katika mazingira ya Qur'ani. Na kama tunawataka watoto waishi katika mazingira ya Qur'ani, basi mwaka mzima tunatakiwa tuwe kazini. Mimi nipongeze sana hii kamati ya Juwaki na hili zoezi jipya walilolianzisha. Wakasema hapana, sisi tuanzishe chuo, tukusanye watoto kutoka katika wilaya zote tuwaweke hapa, tutafute walimu wawahifadhishe Qur'ani, alafu tukimbie na jambo hili. Mimi niwapeni siri, miongoni mwa mafanikio yanayoonekana ya kazi tunazosimamia, sisi tulianzia hapo. Tulianzia hapo na daktari aliasa pale akiwa kama kiongozi wa usimamizi wa jambo hilo. Lakini sisi hatukuanzia katika wilaya, tulianzia kitaifa.
Nilibahatika kuwa msimamizi wa tahfidhi al-Qur'an al-Karim katika moja ya taasisi za kimataifa hapa nchini. Nikienda Singida mwezi huu, baada ya miezi mitatu nikienda nakuta tofauti. Nimekwenda mwezi huu, watoto wazuri, wamehifadhi, wako katika level iliyokuwa iko nzuri. Nikirudi kuja kuwakagua baada ya miezi mitatu, wale wote waliokuwepo pale wameondoka, wamekuja wengine. Na walikuwa wazuri, wamehifadhi juzuu 10, 15, wameondoka. Mazingira yani. Kama Singida nikitolea mfano, utakuta watoto wanaambiwa wameshaenda mashambani huko kupalilia vitunguu. Na sio Singida peke yake. Hili lilikuwa katika mikoa yote. Nikienda Dodoma nakuta mazingira kama hayo. Ukenda Mwanza, tulikuwa na vituo 4 Mwanza vya kuhifadhisha Qur'an. Mazingira ndio hayo hayo. Tukaja tukakaa, tunafanyaje? Mazingira ndio haya, tunafanyaje? Tukazunguka katika mikoa yote hii. Tukaokota watoto. Sio wengi, tulikuwa watoto kama 20 tu. Tukawatengenezea sehemu, tukawaita Darul Qur'an. Darul Qur'an ilikuwa na walimu wanaohifadhisha Qur'ani pale, wakiongozwa na Daktari Aliasa. Wakati huo kijana mdogo, na yeye mwenyewe anasoma, lakini ndio alikuwa anaongoza darasa pale. Na wenzi wake Sheikh Hashim Madenge kashasimamia pale, Mwalimu Fiki kijana wako huyu. Kuna bwana mmoja wenyewe wanamuita Ebidula. Na yeye naye alishawahi kusimamia darasa katika Darul Qur'ani. Lakini vile vile kuna kijana wetu, Mwenyezi Mungu ampe afya, Sheikh Ali Sharif, na yeye alikuwepo anasimamia. Walikuwa wanalelewa pale, wanalala pale, wanakula pale. Na tulijitoa tu. Baada kuzunguka na kuona mazingira yale, mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Ali Sindo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Juzi tu tumemzika. Ambia Sheikh, mazingira magumu. Hii Qur'ani tutafanikiwa vipi? Kwa wanafunzi tunaweza. Basi tukasema tunaweza. Tukatoka. Alhamdulillah tukalianzisha hilo jambo. Tuliwachukua watoto wao wakiwa na umri wa miaka darasa la 3 walikuwa. Tukawaingiza katika shule ya pale Kinondoni pale Mbuyuni ya Answari. Wanasoma pale, wanatembea kwa mguu mpaka Mwananyamala, ndio kulikuwa na kituo cha Darul Qur'an. Hawa watoto kabla hawajaingia darasa la 7 wote walikuwa wamehifadhi Qur'an. Walipomaliza darasa la 7 wote walikuwa wamechaguliwa kwenda katika mashule ya sekondari tofauti. Wote wamechaguliwa mashule tofauti ya sekondari. Wakati huo ni kuchaguliwa. Walikuwa Azania mbali, walikuwa wapi mbali, lakini tukasema hapana, pamoja na hivyo lakini kambi yenu ni hapa. Wanakwenda shule, wanarudi Mwananyamala. Ukawa na kipengele cha ziada pale, lazima tutafute nauli ya wale vijana kuweza kwenda shule na kurudi. Sasa basi hawa vijana tunaowazungumza wako sehemu tofauti sasa hivi. Kuna wengine wamebahatika miongoni mwa timu yao ya wanawake walikuwa wao hawalali pale, wale walikuwa wanakwenda na kurudi. Miongoni wao mmoja ajifichi, anajitangaza siku zote, jamani mimi nimehifadhishwa Qur'ani Falahi. Amefikia daraja ya ukuu wa wilaya na ana Qur'ani anayo. Kuna waliokuwepo benki kuu, kuna waliokuwepo katika sekta tofauti, madaktari, katika hao 20 ambao tuliokuwa nao. Lakini kubwa zaidi ya yote, kwa kuwa jambo lilisimama katika ikhlasi, ile Darul Qur'ani ilibadilika, ndio ikaja kuwa Ibn Jazari ya leo. Kila mwaka inatoa pale zaidi ya watu 30 wamehifadhi Qur'ani. Kila mwaka inatoa watu waliokuwa form 4, na waona siku zote na performance zao mnazijua nyinyi, lakini kila mwaka lazima hawakosi mle watu 5 au 6 katika form 4 wamehifadhi Qur'ani. Nimependa nitoe hii historia iwe ni kama hamasa kwetu. Kazi tuliyokuwa nayo ni kubwa, pamoja na pongezi kubwa ambayo mliokuwa nayo, lakini hapa palikuwa panatakiwa sasa hivi kelele ziwe nyingi. Tunasumbuka kusema nyamazeni, watoto wawe wengi hapa.
watoto wa kata ya Vikumburu, watoto sijui wa wapi wawe wanakuja, kwa sababu wale wakishakuliona hili na wakaona zawadi zinatoka ndio wanahamasika na jambo hilo. Ndugu zangu, kuna mengi ya kusema lakini muda nao hautoshi. Tunatoa shukurani za dhati kabisa kwa ndugu yetu Sheikh Daktari Suleiman Jafu kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya. Kamati yetu ikiongozwa na Amiri, Sheikh wangu wa wilaya, tunakwenda vizuri na huu ni mwanzo na haya ni matunda yake. Juzi tulikuwa katika kata ya Pugu pale. Mheshimiwa, tulikuwa kata ya Pugu. Mashindano yao yalikuwa yako juu namna hii. Waliishia juzuu 9 tu. Lakini hawakuchanganya mtu sijui kutoka wapi. Walichukua Pugu tu. Na nilikuwa napenda nitoe ushauri, Mheshimiwa, hebu tusimame na watoto wetu wa Kisarawe. Tuache kwanza wengine kuwashirikisha. Kama juzuu 10 wako hapa, kutoka hapa Kisarawe iwe juzuu 10, tunapanda nao kidogo 10, mwakani 15, kesho kutwa 20, mpaka tunafika katika kiwango tunasema sasa tunafanya mashindano ya juzuu 30 katika Kisarawe na tunafanya hafla kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, awape kila la kheri ambao wanaosimamia majambo haya, awafanikishe katika kila la kheri. Tusisahau tunafanya mashindano ili tufanye mapinduzi ya kimaadili, na mapinduzi ya kimaadili ndio atatufanya tabia za watoto wetu ziwe tabia za Qur'ani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullah.